Saizi eka moja tunavuna mahindi kunia ngapi? Tano, nane. Yule mkulima hatari ni 12. Lakini kitambo ilikuwa ni 40 bucks, ndio? 35. Si ati shamba imechoka, ni mbolea tumeweka sumu kwa shamba. Tunataka kuja kutibu hiyo sumu. Ili ukilima eka moja, eka mahindi kunia 40, wewe mama mambo ya njaa umewachana nayo, si ndio? Tutapeana mbolea yetu, nataka tukubaliane tutapeana mna gani, lakini pesa yetu itakuwa pia chini. Tumeleana watu wetu. Na ile mbolea watu wetu wanaambia tumia mbolea hiyo, ni wanasayansi wamesema tumia mbolea hiyo. Tukwambia tumia mfuko moja wa DAP, changanya na ingine ya calcium ili punguza acidity kwa shamba. Waja kupingana mara mingi na wanapingana. Maana mbolea ya DAP iko na kitu inaitwa acidity mingi. Imejaza acid kwa shamba. Unamwaga mbolea, mahindi haina uwezo ya kunyonya hiyo mbolea kwa sababu ya acidity. Una mbolea unachanganya na hiyo, inasaidia na hiyo DAP inapunguza acidity, pia DAP inatumika vizuri, hii mbolea inatumika vizuri. Na nyinyi pia mkuwe mwenye macho. Pata sema hii mbolea imekuliwa ni ya Natembeya ni ya county. Hiyo pesa ambayo nwe mbolea ni pesa yenu, ni ushuru yenu. Ikiibiwa jua mtu anaiba pesa yako. Pana kaa tu hivyo na wajilea naenda na chuliwa namna hiyo. Ili mwaka huu tuone kama Trans Nzoia mambo ya kuvuna kunia 4.5 million ya mahindi. Paka inafanya serikali inaanza kuimport mahindi kutoka sehemu za nje huko. Tusukume mahindi yetu ende 10 million, si ndio? Tuone wataimport namna gani. Kazi yetu itakuwa ni kuwasukuma watuweke bei mzuri, tukivuna mahindi tunapata bei mzuri. Unapewa report, majina yameandikwa pale, hawa ndio wamepewa. Hakuna mkulima ya waita look ama tulu hata moja. Yote ni mikora, majina yameandikwa pale kwa hoteli. Alambo leo inauzwa. Wanauza. Hata waemshe wengine hawakuwa hata naibu, anauzia kwa boma yake. Malori inakuja kuchukua mbolea wananchi kwa boma yako, kwa sababu umepewa bure, unauza 2000, mtu anaenda kuuza shilingi 7000. Na wewe unafikiri Mwenyezi Mungu akuone? Si atakuona tu. Wakati Mwenyezi Mungu atakuona na Natembeya pia atakuona. Ile ingine utangojea ukikufa mwanana Mungu kule, lakini hapa duniani mimi tamenyana na wewe kabisa, utakaa maisha magumu. Hakuna pesa ya kuolewa kienyeji namna hiyo, hapana. No, hapana.